kabisa wewe mwanamke unaweza kuniambia vitu kama hivyo mimi? Eti mimi siwezi kazi. Siwezi kazi na mpira. Eh. Afa Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu. Ame nivoto mamone haja Mungu vino marem kanu. Ninalo frambe makofi anu anu to the street. Kwa sababu ulikuwa na ndo chanzo cha mke wangu mimi kunidharau. Eti kwamba mimi sifanyi kazi. Sifanyi kazi. Je vous regrette tant que je me chauffe tout de suite. Ah mon. Quoi nous avons une vie, nous quoi nous. Quoi nous avons une vie, nous. Oh là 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 là. Ah. Ah tu as dit pas français. Français. Ah eh en quelque temps tu as quoi que ça va. Français. Carrément carrément. Français. Carrément. Maman ouais. Eh dis bim. Non ouais. Na quoi de mana. Yani mke wangu mimi yani anasema eti kwamba inachima urizisha ya. Udodo. Eh ngo kutandani ya acha Mungu papa. Hivi yenye unasema ni habari ya kweli kweli. Vraiment hii ni sanka. Haina ta verite. Na niko basi kitu sasa hivi. Eh. Unaona mimi? Kwanza mimi nilikuwa mlozi. Mtume Muhammad. Nikaacha. Nikakuwa tena mchawi. Nikaacha. Nikakuwa sorosie. Tena nikaacha. Nikaona fao mie nikuwe mloki. Tena nikaviacha nikakuwa ndoki. Sasa mimi nilikuwaka mfumu wakati ya 1975. Unasikia? Sasa siku moja nikalala. Ile mie tu kulala. Nilichalamuka makope yangu yote. Yangu yote ya mfumu. Maishaiba. Nikafika sasa nakuwa pastere mchungaji wa garafa tu. Lakini sikuwaki na upako wa Mungu. Na sikuwaki na yua kusoma Biblia. Kweli, kweli. Me, la shuzi grafa, yu niliona kama vile ni neema kwangu. Mama yake ya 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 mama yake. Unanumiza hapa na mate. Haina sema. Ndo nani? Mke wangu. Ah, mama yake ya mama yake ya mama yake ya mama yake. Ma. Haina sida. Sasa ni hivi. Wakati alitafuta kukata roho. Juhu wengine wanakufaka tu, lakini ya likamataa kisho akasema anataka kukata roho. Unasikia? Akanyambia, nepa kuya. Na mini kakoe. Akanyambia hivi, unaona hii, ukikuwa na shida ya hii, ukifanya hivi, unapona. Niisha saidia na mie batu wa mingi. Voila! Na esepuku kunaona mini kuna wanamuke kutu kutu. Pala kwangu, savila mchicha. Umaungwa? Sasa, na leo loba, niletea mwanamuke mwenyiku na mimba ya kwangu ya segonde mwa na nusu. Na naikala fali. Na mimi nilikuwa na hii matatizo kama hii ya kwako. Na mimi najua dawa. Hivi mimi. Na mimi najua dawa. Shiwe hai ni. Niambie. Papa. Niambie. Profesor. Papa. Najua dawa. Papa. Sasa ni hivi. Eh. Hii dawa inakuwaka bei chini sana. Sauti sisikii ni nalo lala lokera. Naongeza macho masikio juu. Eh. Sasa ni hivi. Wewe ukipata tu bank. Bange tu. Vuta. Kwa ukifuta tu bange mama yangu. Mkatoliki. Na kuambia ile tatizo ile problem ya kwako esili. Problem ya wanga eko sila. Taleli fuzine mwa habibi chikata. Tena bange ni. Nitakwambia bange wewe mimi sikwambii chikata. Ah! Sasa. Unaona kama na sasa subiri kwanza. Nichukue hicho kiti. Haina shida. Niko naniambia chikata. Shika tena ni maana yake shika taamini. Oh, nyajara boko. Nyajara boko. Situhii baacha na bangira. Kwa hiyo sasa tueni maana kuna sehemu ambapo nipitie kwanza kwa rafiki yangu fulani, sawa? Sasa ni hivi. Wewe kama utaenda, waende tu. Nikuache hapo. Mimi niko naenda kule vile kuna nini? Ah, dusta ngwale. Niko naenda lima miogo. Ah.
chapeau. Umeona? Bangi. Hehe. Bangi hiyo. Bangi. Bangi. Na banda bangi ma. Bangi. Ah. Unaona sasa wewe Mungu? Kenye nilikuwa na kuomba omba aiti kifi. Alfa bonga. Yaani wewe sengicho papu papu papu. Ah? Osoma Mariam kanumba acha Mungu maji pibli sasa isto kwa kutafuta kile kile cha kujifuta Mungu unapata karatasi oi ala yani sakebi sakya no sa chuchu la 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 yango yo eloko la chose la baba bare bare tere Oh, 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 siamini Kama nimepata bangi Oh, siamini Kama nimepata bangi Dawa ya mwanamke kutuliza na bangi My God, usiku Dawa, dawa Ya mwanamke, eh, biambese Niwaweza Itaisha leo. Bonge wane bonge. Yote binaishi. Papo. Papo. Da niloweza. Nimonena. Nisha pata bangi. Leo. Kama. Top. Top. Hata niona leo. No, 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 no.